Ninahisi pingu zimefunguka. It is a time for us to be refilled. It is a time, ni wakati wetu kuhuishwa nafsi tena. You have been giving out from Thursday. Masota ndarika bataya. I hear the heavens are open. Eko sadiala. Mela baroto katarika. Itakuwa ni hasara kama tutatoa bila tumetoa, lakini tuende tukiwa empty. We need you to fill our cups, oh God. My God, fungua moyo wako. Just open up your heart this morning. Kuna jambo ambalo Bwana anatenda. There is something God is doing even as we are in this service. Hata kabla mtumishi wake asimame, the heavens are open. Kama uko na kiu ya kutosha, you will take your portion. My God. Jesus. Shalaba. Krasi tarika dada. My God. Reketa tarizo baranda barila tekus. My God. As we are in that mood of prayer, put for me the book of John chapter 7, verses number 37. Kaba shela bazatarada and 38. Jesus. Shanda bazatabaya. Jesus. Maka. No wepo mkubwa wa Bwana, Roho Mtakatifu, shanza kutembea. Kati niliuliza Bwana nitaongoza namna gani. This is the scripture he put in my heart. In the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, if any man thirst, let him come unto me and drink. Kapasata. 38. He that believeth on me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water. Oh my God. On the last day, which is the greatest day of the feast, which marks the day as today, siku kama ya leo, which is the greatest day and the last day of this mission period. My God. Yesu akasimama akasema, aliye na kiu, let him come and drink. So I said, kama uko na kiu, utajazwa. It will be a loss to me win souls. Tumepigana na shetani kwa battleground and then utoke empty. Now this is for you. This is not for anybody else. This is for you. Sema hii ni yangu. I thirst for God. Na mesema that he that believes on me, out of his belly shall flow rivers of living water. Wakati umehuishwa, kuna jambo ama mambo yatakatendeka. My God. Jesus. Sijui ni wangapi wako na kiu. Tumemshukuru Bwana na tumetubu. Hivyo tunaruhusa ya kuingia katika patakatifu pa Bwana. Lakini kile utakachotoka nacho pale katika patakatifu, it will now depend on you.
ni wewe mwenyewe utaamua utaenenda na nini kutoka patakatifu pa Bwana. Kama ni kikombe unataka ujaziwe, hicho ndicho kitakachojazwa. Ukikuja na drum, hiyo ndio itajazwa. Ukikuja na tank, hiyo ndio itajazwa. Whatever you come with, kama sende la bara sanda yala. Come on somebody, lift up your thirst before God. Inua kiu yako mbele ya Bwana, mwambie Mfalme, nijaze mara tena, nijaze mara tena. Oh God. Jesus, Shadaba, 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 Maselo Brate Kadaya, Eleko Sadrasi Gadea. Hey, hi, hi, the King of Glory is He. The King of Glory is He. Everybody just lift up your hands, inua mikono yako kama ishara ya kumheshimu Bwana.
Father, we honor you. We adore you, my King. You are here to turn lives around. You are here to rubber stamp the salvation that you have given your people. You are here to lift up those who are down. You are here to do great and mighty things. You are here to turn lives around. You are here. Oh, we honor you, Daddy. Oh, Sadayanda. Bali miungu ya kigeni imeanguka, imevunjika. Mungu ni moja tu. Asherahe dagoni u kabaya. Bali miungu ya kigeni imeanguka, imevunjika. Mungu ni moja tu. Sing with me. Father, we adore you. We bless your name, King of all glory. Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe tu. You are the King of kings. You are the Lord of lords. We lift your name on high, Jehovah. Oh yes, you're worthy, Daddy. Thank you, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We are humbled to be in your presence. Utukufu wako atugusi Bwana. Sifa zote zikurudie wewe. Ukuu wote ukurudie ukiwa katika kiti chako cha enzi. Thank you, Jesus. Daddy, we adore you. We honor you. In Jesus' name. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe.
wewe Mungu wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu Mungu mwenye nguvu wastahili heshima zote na hakuna mwingine wakulinganishwa na wewe Heshimiwa ni wewe
wewe. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Wastahili heshima. Ni kwa ajili yako tu Yesu. It is all about you Adonai. It is not all about you Yahweh. It is all about you Jehovah. We lift your banner. We lift your banner on high Adonai. We lift your banner on high Shammah. Thank you. Thank you for this fire. Thank you Jesus. Blessed be your holy name, Adonai. Oh, Jesus. Asante kwa wema wako Bwana. Wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Oh.
mwambie wewe ni mwema. Haufananishwi. Haulinganishwi. Wewe ni mwema. Kwa neema yako tumesimama. Ni kwa neema yako tuko hai leo. Maana wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Zaidi ya yote wewe ni mwema. Tunakushukuru. Tunaliheshimu jina lako. Tunasema wewe ni mwema. Si ni kwa neema yako umetuleta umbali huu. Si kustahili. Ni kwa neema yako. Ni kwa huruma zako. Wewe ni mwema sana Baba. Umejawa na msamaha. Huruma na upendo sana. Wewe ni mwema. Asante Yesu. We love you Lord. Usichoke inua tu mikono yako. We are in the presence of the Lord. Nataka pamoja tumwambie Bwana. Hili ndilo ombi langu. Bwana hiki ndicho kilio cha moyo wangu. Uwepo wako Bwana uenene pamoja nami. Maana bila uwepo wako Bwana nitashindwa. Naomba uende nami Bwana. Katika jina la Yesu. Jesus, I need you. Mwambie Bwana ninakuhitaji zaidi ya vile ninavyohitaji mambo mengine. It is the presence of God that makes us whole. Just tell Jesus, I need you, Lord. I need you, Jesus. I cannot do without you. Yesu. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Mwambie Bwana, o Bwana, peke yangu sitaweza. Sitaweza, sitaweza, uwepo wako Bwana.
uwepo wako. Uwepo wako Bwana. In your presence, Lord, we are healed. There is fullness of joy in your presence. Lord, thank you for your presence. In this place, Lord, we thank you. Asante Yesu. Inua hiyo mikono yako juu ya kichwa chako. And just celebrate Jesus with a mighty hand clap. Hallelujah. For his presence that is together with us. Celebrate Jesus, somebody. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate the Lord. Hallelujah. Geukie jirani yako kwa smile, mwambie you are blessed today. Ah, mwambie umebarikiwa. Hallelujah. Alafu nataka umwambie kwamba hakika tumeuona mkono wa Bwana. Wewe umeona mkono wa Bwana? Hallelujah. Tumeona mkono wa Bwana, ndio maana tunafurahia katika jina la Yesu. Tupige makofi kwa Bwana. Tu
mwenye kuogopwa katika sifa. Ah, mwambie you look beautiful.
amwambie tena, you look handsome or beautiful. Appreciate, appreciate, appreciate. Yeah, make somebody smile. Yeah? Fanya mtu a smile, jamani. Nana tukibaa sura ya kazi na tuko kwa nyumba ya baba yetu. Alafu. Now we smile, we smile, we smile. Wambia, you're looking good. Hallelujah. Sasa muangalie tena muambie. Na next Sunday, naka tu ni kuone hapo hapo. Hey, mwambia hivo. Mwambia Sunday ni kuone hapo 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 ukiwa jirani yangu. Hallelujah. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika ibada ya the Lord's Victory Church. This is the Lord's Victory Church. This is your father's house. Na tunamshukuru Bwana kwa sababu ya uwepo wake na wewe kuwa hapa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mnisaidie, let's appreciate our worship team. Tupigie makofi mazuri.